Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na kwa ujumla kanda maalum ya Dar es Salaam iko salama na shughuli za kiuchumi, kisiasa, lakini pia za kijamii zinaendelea vizuri. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni utakuwa na mchezo wa soka kati ya timu ya Yanga ya Tanzania na Al Hilali ya Sudani katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kuelekea mchezo huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, masuala ya kiusalama nje ndani ya uwanja huo yameimarishwa kwa kiwango cha juu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linasisitiza na kuwakumbusha wapenda soka kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote kuingia kwenye mchezo huo akiwa na silaha ya aina yoyote isipokuwa askari maalum ambao wamepangwa kwa ajili ya masuala ya kiusalama. Milango ya uwanja wa Benjamin Mkapa itafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi ili kuepusha msongamano wa watu kuingia kwenye uwanja huo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linasisitiza watu wenye tiketi watakuwa na nafasi ya kuingia, na wale wasiokuwa na tiketi wasijaribu kufika katika eneo hilo, kwani watakuwa ni sababu ya watu kuwa chanzo cha kusababisha mizozo na baadaye kuweka taharuki kati ya wasimamizi wa sheria na wale watu ambao wanataka kuingia bila kuwa na tiketi wala vibali au kadi maalum ambazo zitakuwa zimetolewa. Magari yenye kadi za kuingia ndani ya uwanja yataruhusiwa, na yale ambayo hayana kadi tunasisitiza yawekwe kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamepangwa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linasisitiza na kuwakumbusha wapenda soka kuendelea kuwa wastarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu kabla, wakati na baada ya mchezo huo wa soka.